Mtazamaji, ni kwamba maafisa wa upelelezi wanawazuilia wanaume wanne raia wa Nigeria kuhusiana na kifo cha mwanamume mwenye umri wa miaka 25 katika eneo la Riruta hapa jijini Nairobi. Inadaiwa mwathiriwa aliyetambuliwa kama Charles Waga Otieno alianguka kutoka ghorofa ya 5 wanamoishi jamaa hao. Polisi katika eneo la tukio walipata mali ya marehemu ikiwa ni pamoja na simu ya mkononi na kofia. Ajabu ni kwamba wachunguzi walibaini kuwa Waga hakuwa na suruali yake wakati wa tukio. Tumpate sasa mwanahabari wetu Rose Ngoi na maelezo zaidi. Charles Waga Otieno mwenye miaka 25 alipoteza maisha yake mnamo Jumatatu katika hali ya kutatanisha. Polisi walitembelea eneo la tukio na kubaini kuwa mwanaume huyo alikuwa ameenda kurejesha mkeka katika nyumba hiyo walimoishi raia hao wa Nigeria katika orofa ya 7 ya chumba cha 56 na kulipwa shilingi 400 kwa kazi ya kuosha mkeka. Kulingana na ndugu ya marehemu, Waga alikuwa akifanya kazi ya kuosha magari. Tulikuwa tunafanya naye kwa kawash moja. So akaenda akachukua carpet, akaifanyia touch up, akaniambia carpet ya anapelekea wa Nigeria. Kidogo kidogo nasikia yule rafiki yangu anaitwa Frank anapiga simu na ananiambia ati brother yangu ameanguka. Kufika corner akaka corner like 30 minutes. Mimi nikaitwa and nikaitwa na neighbor tuwenye tunamuitanga mzae. Kaniita akaniambia one of your guys ameanguka chini. Kuenda kumkuangalia nikapata wametari washamtoa kwa crime scene. Wamemweka kwa gari. Katika video hii iliyonaswa baada ya Waga kuanguka, watu walisikika wakipiga kelele huku akibebwa na watu wengine kumuingiza kwenye gari hii. Inadaiwa Waga alirusha kutoka ghorofa 5 na kudunda chini ambapo alipata majeraha mabaya ya kichwani. Kuja Coptic, madaktari wakamkimbilia, wakajaribu kumresuscitate, kashindikana, wakampeleka emergency room. Emergency room wakajaribu kumpiga na ile mashini yao. Kasemekana Charles ni kuenda ameenda. Haijabainika ni nini kilichosababisha kuanguka kwa jamaa huyo hadi kifo chake akiwa uchi. Tulipanda 7th floor tukapata nguo zake ziko kwa floor ya pale corner heights. Suruali zake ziko kando na longi yake iko kando na Crocs. Alafu kuna hii bangili yake ya mkono. Alafu kuna mavin yake na walikuwa kuna earring pia ilikuwa hapo chini. So tukajiuliza ni nini ilitukia hapa. Ile distance ya kutoka kwa nyumba, huu mtu alitoka ana suruari yako na boxer peke yake, ana longi yake. Tukaweza kupata kuwa simu yake alikuwa ameacha pale chini katika gate ilikuwa na charge na ilikuwa inaonyesha ametumiwa 400. Raia wanne wa Nigeria wanazuiliwa na polisi huku wapelelezi wakijaribu kusuluhisha kitendawili kuhusu kifo cha kutatanisha cha Waga. Waga pia alikuwa mwanamuziki chipukizi. So tumegadhabishwa, tunaomba kwamba uchunguzi utaendelea na tupate kujua chanzo cha mambo haya. Rose Ngoi, NTV.